Baba katika jina la Yesu Kristo. Na kusihi Bwana zungumza nasi katika lugha inayosikika katika jina la Yesu Kristo. Tumie mtumishi wako sawa sawa unavyotaka wewe Bwana. Atuelekeze njia tunayopaswa kuiendea katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Basi ukiwa umesimama hivyo, bora agenda heneja amleta mtumishi wa Mungu na simu nyingine awe singalenga ile malekai kiongozi wetu mkuu apostle Dora Mlazaro. Karibu. Naomba ukae. Aumano vetam. Napenda nichukue nafasi hii anoraya na ngasiata kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha siku ya leo. Atoyanga ya shene rabawa yele keku. Ni siku ambao tumeisubiri sana. Kolonga na negeta anyutu oleng. Tumeingoja sana. Kita anyutu ana ling. Na Bwana amefanya. Nera asankai. Nataka niende kwenye neno la Mungu. Ayubi ye alo arore langai. Topic ya mwaka huu. Wele topic ya lari. Meandikwa pala. Nasarari ndi. Topic ya mwaka huu ni mwaka wa ukimya. Idhiri wale topic ya lari na alari lengira. Hebu wote tuseme mwaka wa ukimya. Alari lengira. Kwa wala ambao ni wageni katika hili. Wale lalala na lomonda na. Uwa tumepata neema. Kinoroe embiris. Kwa Mungu. Tangai. Kwamba kila mwaka. Adhuri pakiari. Tunapewa jina lake. Nehori yok angana ilari. Na vitu vitakavyotendeka katika mwaka huu ni vile vilivyotajwa katika jina la mwaka. Na gore ndogrina asari lari na nanaro limogite na arnai lari. Amen. Bwana asifiwe sana. Jana tulikuwa na mwaka unaitweje? Kyarangole alario dera. Mwaka wa shibe. Alari laraboi. Tulikuwa na mwaka wa kuvuka. Yarabagalario deroi alari lelangara. Tulikuwa na mwaka wa mapinduzi. Nigarabalario deroi lilengi bele lengore. Tulikuwa na mwaka wa urejesho. Nigarabalari lenchukunye. Tulikuwa na mwaka wa mpenyo. Nigarabalari lera saruru. Leo tuna mwaka wa ukimya. Nigararara alari lengera. Na nataka nikupa habari. Na ina ihurgi liguai. Katika miaka zote tulizowahi pata. Wale diario la limpa ogelengende bainoru. Hakuna mwaka ilio bora kama mwaka huu. Nigarari sida yenele. Huu ndio mwaka tulio ungoja. Alari elelegera nyutua. Hii ndio mwaka nileo utamani. Alari elelera ngorua. Unge nielewa unge pigia kelele kwa sababu ni mwaka upele. Hallelujah. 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 Sema hii mwaka ni bora kuliko miaka mingine yote. Alari elele debara langlari mpogin. Kwa sababu ni mwaka wa Mungu kuongea. Amalari elele oirengai. Ni mwaka wa sisi kunyamasa. Alari elele kikirayo. Alafu mbingu iongee kwa ajili ya maisha yako. Nero keberangala kengishoni. Ni mwaka ambao hatutalia tena. Alari ele megindogea here. Hatutalalamika tena. Megindogea ngundi ngundi. Hatutaongea tena. Megindogea iro. Bali Mungu ataongea kwa matendo juu ya kila maisha kila mtu. Iro sarabogi ngani. Hallelujah. Hallelujah. Topic iliwasumbua watu. Wale Nairobi iranyama lolo ngironga na. Hasa wale wazangu waliopitia Bible school. Na lengo la ngona kwa imurua na shule Biblia. Waliosomea theology. Waisomea neno na theology. Katika theology, wale diario ndio na theology. Kuna kitu kinaitwa miaka ya ukimya. Irila linoji lari lengera. Miaka ya ukimya. Lari lengera. Wasomi wengi wanaelewa hiyo. Iyolo laisoma kumogena. Kati ya kitabu cha Malaki wale dalishara engirabu ya Malaki na kitabu cha Matayo wengirabu na jene Matayo kuna miaka 400 ya ukimya pale. Ilarin inga ilarini ipongwan lengera. Mungu alinyamaza enkai ya banarigire kwenye kitabu cha Malaki tengirabu ya Malaki akanyamaza kipindi cha miaka 400 na gilari alishara larini ipongwan. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo kulipozaliwa Mafarisayo. Tena bere huyo gile Farisayo. Masadukayo. Masadukayo. Manabii wote walinyamaza. Nyakira balo ibono pilangai. Maana Mungu alinyamaza. Amare girangai. Kwa mara ya kwanza. Wore rangaredo kwea. Kwenye kitabu cha Matayo. Tengira kwa Matayo. Mbingu akapasuka. Nada nageberi. Akaachiliwa nabii Yohana Mbatizaji. Aliboni Yohana Mbatizaji. Kipindi hicho cha ukimya. Wore habari nagarengera. Ilikuwa ni mbaya. Tarona boling. Maana ni kubaya Mungu akinyamaza. Amoto rono boling ndana girangai. Lakini tofauti wa ukimya huu huo na huu. Kai wala ba enabahari na gira wana. Kwenye kitabu cha Malaki. Wale ngira ba Malaki. Ni Mungu alinyamaza. Yangaina regire. Alafu
Neho. Wanadamu na vituko vyao vyote vikafanyika. Neho ninyoro nado mwenyeronga nagombe nyatoroga. Lakini ukimya wa mwaka huu. Kage wara ngere lari. Ni ukimya wetu sisi. Nengera ngiyo. Bali Mungu atasema. Kagero nyangai. Bali Mungu atasema. Kagero nyangai. Bali Mungu atasema. Kagero nyangai. Mwaka huu. Wara lari. Ni mwaka wa Mungu kusema. Alari rariyo nyangai. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako sio Mungu ananyamaza. Tiagelele hare menga inagera. Ni sisi tutanyamaza. Yoga gera. Alafu nani ataongea? Piro ngai. Ya. Wangapi wanapenda Mungu aongee juu ya maisha yao? Ada na roho bila ngai na shumaringi shuyene. Wangapi wanapenda Mungu aongee juu ya huduma zao? Ada na roho bila ngai shumaringi shuyene. Nasema huu ndio mwaka huu Mungu kusema juu ya maisha yako. Yele bila ngai na shumaringi shuyene. Kila chozi uliloahi. Wewe wagigi yele hira. Kila kilio ulichoitoa huu ndio mwaka wa majibu. Elari lolewa lat. Na kuanzia leo tarehe moja na kuendelea hivi mbingu ataanza kuachilia majibu kwa kila mmoja. Simama useme Bwana sema maana nimenyamaza. Tendo na irora marigire. Sema Bwana nina maana nimenyamaza. Na irora maitiringe. Ee Bwana nina maana nimetulia. Hallelujah. Hallelujah. Sasa naomba ukae chini. Taranona. Atakao nyamaza kwenye mwaka huu. Wala lagira lari. Ni nani? Kangai. Sio Mungu. Mengai. Hapana. Ah. Ni sisi tutanyamaza. Yoga gera. Tumeongea sana. Kiroro leng. Tumelia sana. Kinjero leng. Tumeita sana. Kimori oro leng. Tumeomboleza sana. Kinjero leng. Tumetafuta sana. Kingaruro leng. It's enough. Idibina. It's enough. Idi bina. It's enough. Idi bina. Bwana anasema. Idira la iloyani. Tulieni sasa. Endele ngara. Huu ndio mwaka kuachia. Alali ya lelangwe. Na sio ya ajabu leo. Nemenge ngachara. Si ajabu sasa. Nemenge ngachara. Kuanzia tarehe ya leo. Utaanza kuona matokeo juu ya maisha yako. Utaona matokeo tofauti katika maisha yako. Idole ngana yura shomara. Hallelujah. Hallelujah. Sema na nyamaza kimya. Ida gira itenga. Bwana atasema. Pira ngai. Sasa naomba tusome maandiko. Masoma na rigero. Maana nina mambo mengi ya kufundisha. Amara mba kumo na irengeno. Twende kwenye kitabu cha kutoka. Mabengi labwa na idora. 14:14. Tomonongan, tomonongan. Tusome hapo mara moja. Maisoma ine. Topiki yetu ni mwaka wa ukimya. Wale topi ya naji alari lengira. Redonchi. Haa. Redon. Haa. Kemi runrai wala roliani. Aha. Mera. Haa. Ende hengara. Aha. Kiswahili. Ana atawapigania ninyi. Aha. Nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi. Kemi tu indaya laitoria ni. Na ninyi mtafanyaje. Ure ndaye ni asiasa nyo. Ya. Naomba munisikilize. Ayuniki nini ngingi. Kuna kipindi. Kera ya rishara. Na nitapitia hapa. Na gara aimare ni. Kuna kipindi cha mtu kusema. Kera ya nkara na iroldu ngani. Na kuna kipindi cha adui kusema. Kera ya nkara na iroldu mangati. Na kuna kipindi cha Mungu kusema. Kera ya nkara na iroldu ngani. Miriyama ya garanga ya iroldu ngani. Hata siku moja mwanadamu hawezi nena na Mungu. Miriyama ya garanga ya iroldu mangati. Bwana hawezi nena pamoja na adui. Miriyama ya garanga ya iroldu ngani. Bwana hawezi nena na mwanadamu. Hallelujah. Hallelujah. Kera ya nkara na iroldu ngani. Kuna wakati Bwana ananena. Nera ya nkara na iroldu ngani. Lakini kuna wakati pia mwanadamu ananena. Nera ya nkara na iroldu ngani. Na kuna wakati maadui wananena. Wore ndoki na ndoki ya nkai. Ninachompenda Mungu ni hii. Wore alali likiri rama. Ni mwaka tuliopo. Alali langa yele. Ni mwaka wa Bwana. Alali langa yele. Ni mwaka wa Bwana. Alali langa yele. Ni mwaka wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ongera raba ya lali. Ongera kwa kufika mwaka huu. Amalali langa yope. Maana ni mwaka wa Bwana pekee. Alali olanga yairo. Ni Bwana kwenda kunena. Ele biola ile ndio hallelujah. Sauti na useme hallelujah. Naomba ukae chini. Ah, toro na rasi. Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Nini walichalela imaro ligi? Kwa wale wanaompenda Mungu. Wale relalo nyore nkai. Kwa wale waliookoka. Wale relala raja uto. Wale wanayemfuata Mungu. Telalo sojera la irori yani. Sikiliza nikwambie. Nini kwa imaro ligi? Maisha ya muumini. Wale ngishuya la yugo. Ni maisha ya maombi. Ne ngishuya ngomono. Maisha ya muumini. Wale ngishuya la yugo. Ni maisha ya maombi. Ne ngishuya ngomono. Toka tumeokoka. Haitarbi giruku. Tumeomba mengi. Mengi romono ntumo. Tumeililia Mungu kwa mengi. Ngijeragiria na tumehitaji mengi. Mengi langu ruwa nkumo. Tumepeleka mahitaji mengi. Mengi ya waraia unorkumo. Tumelia sana. Mengi njirana lengi. Tumehangaika sana. Mengi ngoyana ole. Tumetafuta sana. Mengi ngarona lengi. Tumetoa dhabihu za kila namna. Mengi taulasa rila wagibugu noto. Tukijaribu kumshawishi Mungu. Kinyagirai ai ai ai. Aseme juu ya maisha yetu. Biro dangara kiyo. Toka tumeokoka. Aitarbigiru. Tumepeleka mahitaji na mahitaji. Ya waraia unoroia unoto. Tumefunga na kuomba. Ndiana nikiomba. Tumelia na kuombeleza. Nikinjirani
nchiri. Lakini cha jabu. Ake wana nangi ngasa. Hundio mwaka ulio kubalika. Nai nagara na iruka. Hundio mwaka ulio kubalika. Elari ya loiruka. Hundio mwaka ulio kubalika. Elari ya loiruka. Yale yote. Ware na napoki. Tulio tafuta. Nage ngarutua. Nina kuambia mcha Mungu. Kaa idogi ya loirukondi. Kaa tayari. Parana ndabira kinoi. Kaa tayari. Parana ndabira kinoi. Hii topic sijaandika tu. Irua sira lerora yake. Hii topic sijaleta tu. Irua ya welerora yake. Niliomba Mungu miezi mitatu. Aroma na nkaila bairino guni. Na wengine hapa mnajua. Hiyo lolo gumo lingine. Nikisubiri majibu ya Mungu. Wala anyoe wala rankai. Juu ya mwaka huu. Ya shomarela. Lakini niliposikia. Kage wala gabani. Bwana akiniambia. Adogi ala itwari. Huu ni mwaka wa kunyamaza. Alari ya lelenga. Maana ninaenda kuongea. Mmeongea sana. Umelalamika sana. Saa imefika ya Mungu kuongea. Nataka upige kelele useme niko tayari. Hallelujah. Niulize swali hapa. Kilikuwa na yambaye rene. Wangapi wamewahi muomba Mungu? Kado romo na garankai. Wangapi wamewahi kumlilia Mungu? Kado ishuragi ya garala yoyote. Wangapi wamepeleka mahitaji na mahitaji? Kado werai ya unoro ya unoro. Wangapi wamerundika mabarua mbele za Mungu? Kado aribeka mpala kwa Mungu. Maana maisha ya mcha Mungu. Amore ngishuya ni maisha ya maombi. Ngishuya sayama. Ni maisha ya maombi. Ngishuya ngomo. Ni maisha ya maombi. Ngishuya ngomo. Na Biblia inasema. Ndio Biblia nchi. Maombi lazima iambatane na majibu. Lazima bele mkomo ndoa. Lakini ki protocol ya mbinguni. Kagawale rambara kinora shumara. Kuna saa yao kuongea. Kera yangara nilo iye. Alafu mbingu inatulia. Nagira shumara. Unaongea. Nilo. Mbingu inatulia. Nagira shumara. Waro ligi. Mikeno ki yankai. Masikiu ya bwana hajazima. Mi mikeno ngonyaga nkai. Macho yake hajazima. Aga enura banga indipa. Anasubiri umalize. Enura banga indipa. Anangoja umalize. Asha mundipa. Asante mani. Yolo inura banga ya iro. Bwana naenda kunena. Chabogi maisha bogi rungani. Maisha ya kila mtu. Hallelujah. Hallelujah. Kwile Mungu aliponiambia jambo hili. Wari nolonga bana irori yankai. Ilikuwa ni saa 10. Na saa pamoja na tulipokuwa terat. Kiri terat. Ili nisumbue akili yangu. Na iranyamale elugunya yule. Bwana, nini maana ya ukimya? Na ikanyoma nengera. Nini maana ya ukimya? Kanyoma nengera. Hii neno geni. Amelelo lejomoni. Sijajua. Itwagara yolo. Sijaifahamu. Twagara yolo. Lakini Bwana kaniambia. Hajo yala irori yani. Si uliongea? Oh, mairora ba. Si ulihangaika? Mairungu yane. Si ulijaza kelele mbele zangu. Mainganyo lododo yana. Huu ndio mwaka sasa. Elari ne. Ninaenda kuachilia majibu. Tena kuachilia majibu. Lalo irangu yo wala. Na ninaamini. Ah, kairugiru. Wengi wetu hapa. Warigumola ntena. Wara itarara. Kwanzi ya leo. Laiboru yoga adonyana. Utaenda kutuita hii. Nana nabana ingariwa. Hidi tafuta kia. Nana nabana romono. Kiyomba hichi hapa. Mikindanga yela dogo ya rina raga hile yoso. Kwanza wa kwanza katika hilo. Mikindanga yela dogo ya raga hile yoso. Kwanza wa kwanza katika hilo. Sema na ipokea hiyo. Sema na mo. Yau. Kwenye ni kuonyeshe. Joma iradua. Kibibili ya kidogo. Kibibili ya pano. Nambo kai kidogo. Toro no siye pano. Ebu tusome kutoka tatu. Maisoma siya maidora uni. Sera wa kwanza hadi tisa. Engeli ya dokoya meraba gene na udo. Iredonji. Haa. Yungwane raba musandara ye alaborani lenyoji yesro. Yedi raba musandara alaborani lenyoji yesro. La walaba losa nile media. Aha. Neri ko elwara na ibiriyanga lo londo lo. Aha. Le median. Aha. Nelore we neji hore. Lodo nyo langayi. Neba ngagi ninyana malaika langayi. Dore nyadabi langima. Wabukuri ambolo sasanak. Aha. Na yungwane nangura. Iyubu yubi rasanak niru emri angima. Aha. Lede Musa. Kaibelega na yungwane anabuku noro enge ngasia. Kitoki njere. Kanyobe iru enyankima lasanak. Aha. Wanagebe ya dola lero ya niyadu belege na yungor. Ha. Neibu langayi ninyari ya ruwa embalo sasanak. Mm-hmm. Nedo Musa, Musa. Nedo ninyanele nanu. Nirogi ninyadogi. Milo ruwa nyugunda yu na moga ino noro wange degino na mu. Uri niwi ninda sheye na esinari. Na ewe ina sina. Aha. Nirogi ado arana nyuangai ya wabalino. Arangai ya wabalino. Yangai ya Abraham. Yangai ya Abraham. Yangai ya Isaac. Aha. Wangai ya Yakobo. Ho. Nisudo musengo mwome na mu. Ha. Age ura yungwa nangai. Aha. Nirogi alero yene ado. Ha. Aradua summit. Aradua. Aradua summit la rungana la ini. Kamata yo. Aradua summit. Lorongana la ini. Yeah. Ori Misri. Ori Misri. Naro ni ngori kiye lenne. Namba mbili. Naro ni ngori kiye lenne. Tengara kila rahege nuk lenne. Tengara kila itori yako ya rahoguro ninte. Ayolo olosilisili lenne. Namba tatu. Ayolo olosilisili wa irasirai. Ayewa nanwa adobe. Ayewa adobe. Ayerade uninte. Aha. Merubu kwa ingwe ankaina orongana le Misri. Aha. Nayawe lebunye ninte merubu kwa ingwe nakop. Aha. Nyebo nongop sitai na lala na rugo na shogule. Aha. Abo. Ewe yaraka nani. Aha. Ihiti. Aha. Lamori. Iriberesi. Ihivi. Iebusi. Wore rara. Ngora yewori kiyoi la rungana lo Israeli anari e raba
Awoki yelo Israeli anati. Naradwa enkibokino. Naradwa enkibokino rianko. Kaipoki ro ilronga nale misiri nche. Kapala. Mtu moja asome Kiswahili mstari wa 7 na 9. Mstari wa 7 hadi 9. Mtu asome Kiswahili. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanani, Mhiti, Mwamori, Mperezi, Mhivi na Mwebusi. Basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimemfikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Wana wa Israeli walingera wa Israeli walimlilia Mungu kishiragiria bala irorie miaka 430 ilarini bomwa naoso wakiwa Misri. Ili Misri mbingu ilinyamaza kimya, negera shumarapi walionja joto nage inyore nyorengema walionja joto kinora pangolo walifika mahali nabaye wechi wakafikiri nibiribe Mungu amewatupa ana karana ngayankai Mungu amewasahau ana ketoriginankai wakawa nalia nakugishirita wakawa nalia nakugishirita wakawa nalia nakugishirita wakawa nalia nakugishirita kama tulivyomlilia ana enegenjera kitia kwa miaka yote 14 hala linto mononwa inawezekana huko hapa indimaini pieni na jambo ni adamba umewahi kumlilia Mungu ni njuraga nkai paka ukafika mahali waraba jewechi ukaona nidol nipoteze tu toma rabala getu ameyue nkaiyana ana pwana hataki hii meninga nkaiyana wana hasiki hii au mani nkai wana hanisiki hivyo ilivyo kuwa kwa wana wa Israeli nijabeti utoangera Israeli miaka 400 tala lilipo mwana miaka 400 tala lilipo mwana wanalia ishirita wanaomboleza ishirita wanaita Mungu nipote nkai wakiwa kwenye mateso wewe yadwa sinogol kwenye shida kubwa twenya malisapo alabu siku moja siku ilipo timia Mungu mwenyewe Mungu mwenyewe bila mkesha bila maombi ya kufunga bila ibada ya kwanza bila Ebeneza bila chochote Mungu mwenyewe akashuka akamwambia Musa njoni na kazi nataka nikwambia nimeona na nimesikia kilio cha wana wa Israeli na nimeshuka kwa ajili ya kuja kuwaokoa. Nataka kusemaje wapendwa wenzangu, tumeomba sana, usifikirie ni kwamba Mungu alikuwa hasikii. Mungu ana kipindi anakuruhusu uongee. Kuna kipindi Mungu atakuruhusu uombe hata kama anasikia. Mungu atanyamaza. Wale kulali na ima miaka iliyopita kentera tulilia kiromanisho tuliomba kihomoldonyo tulienda milimani kihomai tulienda wapi kihomormugesha tulienda mikesha kihomondrumareti tulienda mikutano kentera tulilia kirisira mahitaji tuliandika mahitaji kishindogiri na hapa na kuandika kadha wakati nikenda ulasari tukatoa dhabihu nikigil kum tukapiga magoti nikihindu tukatubu tukafanya kila ile maombi lakini mbingu ilikuwa imenyamaza kira basho mata si kwamba Mungu alikuwa asikii mage meningira bana hii ilikuwa ni kipindi chetu mage kangaranga tena sisi kuongea Yobeka sisi kuongea Yobeka sasa imefika Mungu akamwambia Musa sasa imefika bila maombi bila mkesha bila maombi uliyoomba nimesikia kilio cha wana wa Israeli na nimeona mateso haina lingine kula kula kuno haina lingine kula kula kuno niwaambie kula kuno wewe wangu anga yalali bwana kuleta mwaka huu yero ninganga yorgia ilinyi nasikia makilio yero ninganga yongo mono nyi nasikia maombi Roni nganga yose na ninyi. Eradu nganga yose milimira. Kama mateso uliopita. Kanga salani ngirore ne wai. Yananipata mahali hapa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa Roni mwangu ashangai na radu wase na lai. Asante Bwana uliona. Ashangai na radu wase na lai. Sema asante Bwana uliona. Ashangai na Roni ngorgi yai lai. Amwambia asante Bwana aliona machozi ya